Sometimes nakuwa black man, nightmare not fair ni noma ya maisha tazama amekuwa kiwak man. Ndo maana sometime nahitaji kuwa alone kama tone knowledge kichwani nazo shua home na pigiri boost rhymes go na microphone. Sometime na hustle morning until night kwa ajili ya muziki na macho one. Yeah, nahitaji marafiki sometime ila kuna muda kama feed sitaji marafiki sometime. Mama marafiki sometime ndo ama snitch sometime. Wana diss unapokuwa nao kwenda kwa nasifu sometime. I wanna rhyme kuhusu democracy hata kwa demo track huku niki rhyme kwa msemo trash ila government no ma sina freedom ya kuspeech na vyovyo na nofia kutekwa kama Roma ndo maana sometime niko bongo niko ngambo kabisa hata kidogo sina shobo na vinabo dele macho kodo kwenye hustle sometime kwenye psycho na nizunguka na kunipa fursa hardcore na rhyme flow kali wanasema fun sometime wakati mi wanaandika kuutunzi fun wa rhyme maana kuna mood sometime ya uzunishari ama vibe julize mwana usijua maana tafakari ya life so vinaona kama popo bao loko kanaendesha yeah. Ebana Ghetto Ambassador tukunaye, msogezee mwanao pia headphone, Kado Kitengo. Aseme kidogo na washikaji zetu mtaani. Maana leo tunalizaa kundi jipya la hip hop Tanzania. Mnaitwa Ghetto Stars. Ghetto Stars, yani ma nyota wa ghetto. Sio? Tuanze tu Kado, unasikia vizuri dundo hilo? Yeah. What's that? Yo. What's that? Yeah. Nikonda ghetto sambamba nikiwa na JR mistari ndo beto yani msala Kado boy Kitengo mwana la kati sankala bado niko hapa kwenye hip hop imara yasini nusu atufike hata robo saluti mwanangu pembeni DJ Kobo piga yo midundo Kado nigonge vinyundo bado na kamua na pamua mpaka fundo ndo kwanza tumefika tujachelewa dakika nimekuja freestyle hapa hapa nitazipika Kado ni mwafrika na flow pa kamilika ninasikika kupitia isauti saluti na kaza mistari omunisha kaza buti na nyuti saluti wanangu mloko nyumbani niko faster Kado lulu nimetimba niko ewani fungua radio kau juli radio gani ni Times FM masela mpaka mademu nisomeni Kado nasomeka kila semu nikiwa umundani ndani kwenye kipindi freestyle king album mindo mshindi wa mitindo uru anytime ni furu malapo ananiogopa kwangu ni makunguru napiga anytime masururu wakitaka kuiga na wapanga msururu mwendo yo voice sawa huyu anatokea Temeke pia yani kama ambavyo umemsikiliza Duga Mawe naye pia anatokea zake Temeke Kado Kitengo big up sana kwa shikaji zetu wote ambao wanaisikiliza Times FM radio time hii hapa hii ni time superstar bongo na leo tupo na watu wawili hapa ndani kuna namna inabidi nifahamu kwanza ghetto kuhusiana na Ghetto Stars idea imekuaje mpaka tumeipata hiyo na reason behind kupata pia hiyo ni nini yeyote anaweza kujibu hapo ya kwanza cha kwanza tunajua hata mimi mwenyewe kutokana mtoto wa Temeke nini afu mtoto wa Uswahilini ndio nishaishi sana kigeto ghetto tunajua maisha sana ya ghetto ndio kwa hiyo baada ya kukutana na mwanangu balozi kabisa wa ghetto mwenyewe tunajua ambassador mwenyewe watu kakaa tukajadili tukaona da sasa mwanangu si wenyewe wa ghetto ujue kwa nini tu story ya ghetto fulani ile tukawa tunaelezea tu maisha ya ghetto tukaunda kundi letu tunajua la mtu mbili tunajua tukawa tunadili tu na idea za ghetto ndio umenisoma mwanangu eh kwa hiyo kitu kilikuja kutoka na wote ni wa ghetto ghetto yani watoto wa ghetto afu ni pili niko na balozi unajua sababu mimi nimekulia maisha ya ghetto unajua kiepenyani supu kongoro unajua pale kwetu pale noma pale 300 unapata supu ya nini ya ngozi hapo Mbagala hapo. Ah utawala. Ah utawala kabisa 300 supu ya ngozi. Amini. Andazi 50 nini chips jero yani fresh. Chips jero tunaishi yani afu hamna noma. 200 amini. Mpaka 200 tunabageni sometimes. Oya utawala ninapokuambia si unalilia heli mwanangu hakuna sehemu usipokuwa na staff. Ni kweli hakuna sehemu ni kweli hakuna sehemu ambayo haina staff. Sure. Kwa tunaishi. Tunao manyota wa ghetto wawili na tunayo ngoma pia tumeipata. Mimi nimeisikiliza zaidi ya mara 3. Ni wimbo mzuri sana. Unaitwaje ule wimbo? Wimbo unaitwa Ghetto Party. Ghetto Party, yani ni party pia la ghetto. Party la ghetto. Yaani mangoma yetu mengi tutakoja kukuachia nyingi ni zinahusu ghetto tu. Vituko vya ghetto, mambo fulani yote yanayotokea ghetto. Kwa hiyo tumekaa kwenye hiyo theme. Hebu fikiria kama mimi na Kado tunaishi ghetto moja. Tunalipa kodi
wote moja. Ndiyo. Lakini vituko tunavyofanyana, mimi sometimes nimekuja na demo usiku sijamwambia. Ndio. Hebu niambie inakuaje. Eh, na kwa ni balaa. Ah, koni mradi rasmi kwa ajili hiyo. Yeah. Ni mradi rasmi kwa ajili ya kuzungumzia vituko vituko vya ghetto, yeah. Mapati mapati zile house party kigeto ghetto. Ushaelewa? Sure, sure. Sasa tutakuwa tuna season kwa maana kwamba hii ninayoiona inawezekana ikawa ndo season 1. Yeah. Alafu mkapumzika ikaja season 2 au ndo tunaondoka kama ambavyo walivyokuwa Mob Deep kwamba tunaenda wawili tunaenda wawili. Yaani kama Redman na Method. Yaani ngoma watu wasikilizie tu zipo za kutosha. Kama sio kama tumekuja na ngoma moja tu, tunazo tayari tusharekodi kama ngoma 4 na bado tunafanya ngoma kila muda. Nice. Endelea tu mkiwa wawili au hata kama kuna mwana mwingine wa ghetto akitaka kujiunga na kundi anaingia? Sisi tuko wawili tu na producer wetu Black Ninja. Okay. Yeah. Kwa hatuna mpango wa kuongeza mtu yoyote hapa kati. Hapa hatuna mpango. Okay. So far ni nini ambacho mmekiona sana paka mkaamua nyie mkae pamoja hivi? Tumeangalia chemistry ambayo tumeona kwa sababu na tunafanya kazi muda mwingi wote studio, mm-hmm. Tukapata idea. Na watu wanapenda kitu chetu na yani na I mean watu wanaokuja hata studio muda mwingi tunaokuwa nao wasanii tofauti tofauti, mm. Wana feel ile vibe yetu. Okay. Kuna wanetu tunawajua sana kina Mabantu. Unawajua eh? Wako wawili wale ni kundi fulani hivi ambalo watu wengi tunaaminigi kwamba makundi mengi huwa yanaharibikaga. Yani wanakuwa kuna misunderstanding, unakuta kundi limepotea hivi na hivi, lakini Mabantu wao wako kwenye kundi moja na hawajawahi kuachana yani kama kundi. Moja kati ya maswali niliwauliza ni namna ambavyo wanaweza kuhandle wakiwa vile vijana wawili, kwa sababu tunajua hata vikombe vinagongana, unajua eh? So kitu nilichoambiwa ni kwamba wao ni marafiki sana, lakini sio mabesti, kwa sababu mmoja anakaa kivyake na mwingine anakaa kivyake. Sasa umenigusia hapa kwamba you guys mnakaa sehemu moja. Nadhani haiwezi katokea mbele. Hivi unajua nini? Mm. Ni rahisi binadamu kuonyesha mfano kuliko kuwa mfano. Okay. Au sio? Kwa hiyo sisi hatutaki kujionyesha kama ni mfano. Mm. Tunataka kuwa mfano. Okay. Kwa naamini watu wataona hii ni kundi la namna gani. That's nice. Yeah. Mimi naamini kabisa kwenye hichi tunachokiona tutakiona kikubwa zaidi, right? Yeah, of course, kwa talenti zao ni kweli. Mm. Kwa sababu kila mtu hapa ana uwezo mkubwa sana. Ghetto, naomba kama upo comfortable kujibu ili swali jibu. Yeah. Nakumbuka miaka kama 4 kama sio mitatu nyuma. Labda ni 4. Nilikuwa nina hakika kabisa ningeipata album ya Pamoja ya One Thing Incredible na Ghetto Ambassador, na nimeshawahi kutambulisha wimbo mmoja unaitwa Kula Kwenu. Yeah. Tukapush sana ile project. Lakini ghafla binvu bila ya kupata taarifa yoyote, ile album ikapotea na hapakuwa na taarifa yoyote ile. Nini kilitokea nyuma ile album? Album ipo na tuna mpango wa kuiachia. Ndio maana nakwambia kama mtu ameona nipo kimya, lakini silaha za vita zinaandaliwa wakati wa amani. Mm. Kwa hiyo mimi nimejipanga wakati wa amani, kwa hiyo tukianzisha vita naamini watu watajua nani anatoboa kwenye hiyo vita. Naelewa. Kwa kazi zipo na wani zipo, tuliachia baada ya kula kwenu, tuliachia nyingine kila siku kila saa. Kwa hiyo kuna kazi nyingine zinakuja. Kama hivyo tulianza kula kwenu hip hop, tukapiga kila siku kila saa trap. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo unaweza kuyaona, mimi na wani tumefanya kitu kingine cha kuwastajabisha tofauti kabisa na muziki ambao wamezoea tunaofanya. Sawa. Na palizuka pia minongono chini kwa chini kwamba wewe na wani pia nimefurahi kuona kama mpo vizuri. Palizuka minongono kwamba palikuwa na beef kati yako wewe na Wando ikapelekea ile project ikafa. Hapana. Mimi na Wando tuko poa kabisa. Kama sasa hivi Wando yuko Arusha na jana alikuwa na sister wangu, yani wewe ziamini. Mm. Yaani fresh kabisa. Wando kwa sababu ni kama familia yani kwangu mimi naishi naye. Yeah. Tumetoka mbali sana, tumeishi maisha mengi sana ambayo tunajua sisi wenyewe. Mm. Yeah. Nice. Sawa. Kobo uko tayari tusikilize ile ghetto party? Ghetto party. Tulisikilize ile ghetto party kwa sababu Kado pia yupo na album yake ya freestyle tu. Inaitwaje ile album? King of Freestyle. King of Freestyle. Yeah. Na Mteganda naye pia alikuja juzi hapa akatuambia kuhusiana na album yake naye pia. Yeah. Nikashangaa, mimi nilishtuka, nikasema jamaa nimeona wakibato muda mrefu sana. Mm. Alafu mmoja kaanza na album ya freestyle, mwingine papo hapo kwa hapo yani. Nilimwambia Ghetto, nikamwambia Ghetto vipi, mbona kama hii imenichanganya? Au ndo wanaendeleza batolao wa mtu be Nas na Jay-Z akianza mmoja mwingine amwache mwenzake. Hamna shaisha tupo kibiashara zaidi. Ah, sawa sawa.